Karibu mtazamaji. Haron Muthoni, mkazi wa Mlango Kubwa, kaunti ya Nairobi, ndiye mshindi wa hivi punde wa shilingi 500,000 kwenye shindano la shabiki Kaende Jackpot. Haron, ambaye alijua kuhusu shabiki kupitia runinga ya Citizen, alibashiri mechi 11 kati ya 13 kwa usahihi. Shabiki huyu ambaye ni mfanyabiashara anasema atatumia pesa hizo kununua shamba, huku akiwahimiza wafanyabiashara wengine kushiriki katika mchezo huo. Anza tena, rudi nyuma, finya hiyo home. Shabiki nilisikilia kwa Citizen, kwa naona watu wakikula. Hata nikauliza kweli mimi siwezi kula. Nikajaribu na yangu ndio hii sasa. Hata wajaribu utapata.